Himaya tukufu. Songe mbele. Habari hapa? Salama, habari za nyumbani? Safi. Wazima hapa nyumbani? Sio wazima kabisa. Natumai taarifa umezipata, na taarifa hizi sidhani kama zina ukweli ndani yake. Hapa unaponiona nipo kwenye harakati za kumtafuta huyo mtu anayevumisha taarifa hizi za uongo. Taarifa za uongo? Ndiyo, za uongo. Itawezekanaje zile za uongo wakati kijiji kizima kinalifahamu hilo? Mimi sifahamu hilo, na ndio maana namtafuta huyo mtu. Najua fika wewe ni rafiki mkubwa wa mtoto wake Chief. Inawezekanaje sasa hizi taarifa usifahamu wewe? Sasa sikilize kwa makini, ziwe za uongo ziwe za ukweli, uwe unazifahamu uwe huzifahamu, ila moyo wangu mimi unajua kwamba wewe unazifahamu hizi taarifa. Sasa cheze na akili yangu. Narudia tena mara ya pili, msicheze na nini? Na akili yangu. Na hisi hilo umeshalielewa. Himaya tukufu. Nisonge mbele. Karibu. Ujio wangu hapa ni kitu kidogo sana, kwa upande wa pili kinaweza kikawa kitu kikubwa sana usipokuwa makini. Mipango yako haitokuja kuwezekana kamwe katika familia yangu, na mwanangu Kudula hatokuja kuwa mmoja wa familia yenu kamwe, haitokuja kuwezekana. Na kama unataka kunijua ya kwamba mimi ni nani, hivi punde nitakuonyesha. Dadangu, mimi kaka simuelewi kabisa. Kwa nini? Sijapata majibu yoyote yale toka kwake. Acha masiala, taarifa ya kipindi kile. Tunakoelekea kaka na chifu ni kitu kimoja. Mdogo wangu usijali, mimi nitaenda, tukitoka hapa nitaenda kwa kaka yetu, naenda kumwashia moto, kwa sababu ile swala ni la muda. Nikajua mambo yamekuwa sawa. Sasa kwa nini anakufanyia hivyo jamani? Ila sote ni familia moja. Usijali mdogo wangu. Sawa, nitasubiri kwa hapo. Haya, usijali. Habari hapa. Habari hapa sio nzuri mkuu. Vijana wanaendeleaje? Mkuu, vijana na hali mbaya sana. Dawa mnawapatia? Dawa tunawapatia kadri ya uwezo wetu. Tatizo nini? Shida ya chakula tunacheleshewa kuletewa. Ndio maana inapelekea kudhoofika kwa vijana. Tunaomba tuletee chakula kwa wakati ili vijana hali yao ikae sawa. Natumaini vijana watakuwa sawa. Basi hamna shida, hilo litafanywa kazi. Asante mkuu. Sawa. Unaonaje tukumbushe mambo yetu ya kipindi kile na kutongoza? Leo uende pale kwa mzee John, alafu mimi niwe nakufuata hivi. Bwana wewe, yaani unajua ile ilikuwa galaa, ile nilikuwa napigwa mtu. Yaani lakini nikikumbuka inanipaga raha kidogo. Ulikuwa nafukuzwa na mzee akwambia kwa mikokora kwa Himaya tukufu. Na songe mbele. Karibu. Kifimbo? Naam. Una akili timamu wewe? Vipi? Na mbona swali gumu sana unaniuliza? Hakuna ugumu. Kusema mahusiano ya ndugu yetu yajui. Hajakuletea kwamba anataka msaada kutoka kwako. Yule bwana alikuja kuomba msaada. Na nikamsubirisha kwamba bwana hayo mambo mimi yako ndani ya uwezo wangu na nitayafanya vile kwa utaratibu. Sasa inakuwaje? Utaratibu gani?
Huo utaratibu mpaka lini? Naona siku zinazidi kusonga. Mpaka lini huo utaratibu unaotaka wewe sasa, wakati mdogo wako yupo kwenye shida na amekomba msaada kwa sababu wewe ndio mkubwa wa familia? Haya, utaratibu wa aina gani? Niweke wazi. Dada, Roma haijawahi kujengwa kwa siku moja bwana, na sijawahi kuona mtu amemaliza gogo siku moja mti ukaanguka. Ninachotaka mimi umsaidie ndugu yetu tena haraka inavyostahili, bila jua kuzama, la sivyo tutachimbika tena. Kaka, tutashikana, tutaonekana sisi wabaya. Sitaki tugombane ndugu kwa sababu ya swala hili moja. Wewe ndio mkubwa wa familia, fanya hima, haya mambo yaende na yaishe. Subira yavuta heri. Nisikilize kwa makini, mimi pale napaelewa, na familia hili ya chifu naielewa, na mdogo wangu na wewe dada yangu wote na wamiliki. Sasa nisikilize, sitaki kuforce kama mnavyotaka nyie. Acha nifanye vile kwa uweledi wangu. Nimesema patachimbika. Dada, naomba uende, patachimbika. Mama, unaona mambo familia kuendesha familia sio mchezo. Yangu kazi iko pale. Anaongea huyo. Na ndio maana watu mtaani, bwana Magwaja anenepi mkewe mnene. Unaona mambo yanayoyabeba. Ila mume wangu, jitahidi mtetee shemeji. Mama tukufu, nasonge mbele. Karibu. Asante. Karibu. Asante. Hadi mpaka kitu unajichukulia. Haya, karibu. Asante. Zapa. Salama tu. Toka kwa vipi? Salama. Una habari? Habari? Sina hata habari yoyote. Hauna habari kwa mwana ugudua nataka kuolewa na chifu? Chifu? Ndio. Haiwezekani bwana, haiwezekani. Ndio hivyo, mbona kijiji kizima kinafahamu kwa chifu anaenda kumuoa mwanao? Na hapa ninavyokuambia, hapa nilipo, Ruata anaenda kujinyonga. Sasa mimi nitafanyaje? Yaani hapo ndio unatakiwa angalia utaratibu wa kufanya. Mimi naenda. Nilikuwa nayo na kukwambia. Mama ndo. Baba washikamoo. Marahaba, jambo. Jambo. Unatoka wapi huko? Mama aliniagiza mama. Wewe si nilikuzuia kutembea tembea? Haya, mama amekuagiza nini? Aliniagiza mara moja kusikona. Haya, wahi nyumbani kukute haraka. Haya. Wahi. Kidevu. Kama ni mara moja. Vipi mume wangu? Mbona sikuelewi? Yaani kila siku wewe ifikapo asubuhi kiguu na njia kwa chifu. Hapo ulipo uso hujanao hata kuoga hujaoga mume wangu, vipi? Ni sawa mke wangu. Kwanza niwe radhi sababu wakati nakuoa kuleta kwenye himaya hii sijakueleza taratibu na sheria za himaya hii. Sasa sheria za kijiji hiki zinanihusu nini? Hizi ni sheria na taratibu za himaya hii kwa sababu kila mwana himaya hii anatakiwa kila amkapo asubuhi lazima aende akamuone chifu. Na tunajua chifu ni mgonjwa na yale majukumu aliyokuwa naye pale na ugonjwa alionao ule sio kwa majukumu ya kwake yeye peke yake. Lazima sisi wana himaya twende tunamtembelea kwa sababu ni mgonjwa. Hizi ni taratibu na hamna haja kulaumu kwenye hili kwa sababu hiyo ni sheria, na tusipofuata sheria za kijiji hiki tutakuja kuishi maisha magumu sana ambayo hata wewe kutegemea kama tungeishi. Sikiza nikwambie kitu mume wangu. Mimi kitu ambacho nakielewa kama mwanaume. Alafu wewe umeoa sasa hivi, ni baba wa familia. Unatakiwa unapoamka asubuhi uende kwa majukumu yako ya kawaida, utafuta hela. Sawa. Mke wangu, upo sawa. Ila nakuomba kitu kimoja tu. Hapa ni njiani, ni barabarani. Mimi na wewe ni mtu na mke wake. Hivyo nikuombe, rudi kwanza nyumbani. Kisha nikamwone chifu, nikirudi mimi tutayazungumza haya. Sawa, lakini unapoenda huko kwa chifu, ukiwa urudi na chakula, maana mimi njaa inaniuma.
Sasa sijajua kama huyo chifu anagawa chakula huko unakoenda kumuona, ukirudi mimi nataka kula. Sawa, nenda nyumbani. Enyi mizimu ya mababu zangu, naombeni msaada kutoka kwenu. Naombeni mniongezee nguvu ili niweze kupambana na huyu chifu, ili niweze kumnusuru mwanangu Kudula kwenye janga hili. Naombeni mniongezee nguvu, enyi mizimu ya babu, enyi mizimu ya mababu, naombeni mniongezee nguvu. Mimi mwanenu niko mbele yenu,